Mjambo tena, karibuni. Ni mimi wenu Bimo LTV. Kila mwanaume yafaa awe na wanawake watatu ama wanne. Najua hili linawasumbua sana dada zetu hapo nje. Unaposikia kwamba mume wako anaoa tena bibi mwingine. Najua hili limekugusa. Lakini wacha nikupe ufahamu zaidi, ndio nikutoe shaka, nikutoe taka katika kilini mwako. Kila mwanaume yafaa awe na wake wanne. Mwanamke wa kwanza, mwanaume atakana awe na bibi wa shamba. Huu ndio bibi wa kwanza mwanamke, mwanaume yafaa awe naye. Bibi wa pili, mwanaume atakana uwe na pesa. Huyo ni bibi wa pili. Bibi wa tatu atakana awe ni bibi wewe mwanamke uliyeumbwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya huyo mume ambao uko naye, ama kwa yule bibi aliye na mimi. Huyo ndio bibi wa tatu. Katika mabibi wote watatu, katika mabibi wote watatu wa huyu mwanaume lazima hawe nao. Wanne, lazima uwe na kifaa cha usafiri, aidha gari ama baiskeli ama pikipiki. Huyo ni bibi wanne. Na hawa bibi wote watatu, hawa bibi wote watatu wote watakuja kumhudumia huyu bibi mmoja. Japo wote ni wakiweza, lakini wote wanafaa wamhudumie huyu bibi mmoja. Huyu bibi aliye na damu, huyu bibi aliye na nyama, huyu bibi ambaye atakaye kuzalia. Huyu ndiye bibi ambaye atakahudumiwa na pesa, atakahudumiwa na shamba, atakahudumiwa na kifaa cha usafiri. Hawa bibi watatu watamhudumia huyu bibi mmoja. So kila mwanaume yafaa awe na bibi wanne. Hili litie akilini. Nimetengeneza hii video kwa ajili yako wewe. Tuzidi kuelimishana. Asanteni.